بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشكره كما تأذن بالزيادة لمن شكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu msikilizaji, tunaendelea na silsila yetu ya hadithi al-40 an-Nawawiyah, kusherehesha hadithi 40 za Imam an-Nawawi. Hadithi ya leo inazungumzia kuhusu kujengeka Uislamu juu ya nguzo tano. Inasema ana Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul buni al-Islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i zaka wa hajj al-bayt wa sawm ramadan rawahu al-bukhari wa muslim. Imepokelewa kutoka kwa Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wote wawili, akisema nimemmsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Ya kwanza ni shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ni kushuhudia ya kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja peke yake, na Muhammad ni mjumbe au mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili wa iqami swala, na kusimamisha swala. Ya tatu wa itai zaka, na kutoa zaka. Na ya nne wa hajjil bait, na kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kule Makka. Wa sawmi ramadhan, na kufunga ramadhani, yani mwezi mtukufu wa ramadhan. Hii hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Abdullah ibn Umar ni mtoto wake khalifa wa pili wa Waislamu, Umar ibn al-Khattab radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wote wawili. Na alikuwa na kunia bi Abdurrahman, ni la mtoto wake ambaye alikuwa akiitwa Abdurrahman. Abdullah ibn Umar alisilimu Makka pamoja na baba yake akiwa mdogo, na akagura pamoja na baba yake kutoka Makka kwenda Madina wakati wa Hijra, wakati maswahaba walikuwa kikimbia na dini yao kutoka Makka kuelekea Madina baada ya mateso na dhiki nyingi ambazo walizipata kutoka kwa Makureish mushrikina wa Makka. Wakana min fuqaha iswahaba, na Ibn Umar kwa kukua kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakubwa, basi alibahatika kuwa miongoni mwa maswahaba waliojulikana kwa ilmu kubwa wa muttaqihim, na alikuwa ni miongoni mwa maswahaba ambao walikuwa wacha Mungu sana, na ni miongoni mwa maswahaba ambao waliishi maisha ya kawaida, mbali na kuwa na pesa, mbali na kuwa na mali, mbali na kuwa wazazi wao walikuwa ni matajiri, lakini aliishi maisha ya kikawaida, hakujifaharisha wala kutaka makubwa. Mbali na Umar kuwa khalifa, lakini hakumpendelea mtoto wake. Wanasema Ibn Umar alifanya hija 60, alienda hija mara 60, na akafanya umra 1000, na akaachia huru wafungwa 1000, na wamepokea kutoka kwa Ibn Umar hadithi takriban 1630. Yeye ni miongoni mwa maswahaba ambao wamepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Abu Huraira radhiyallahu anhu na Ummul Mu'minina mama yetu, na na Aisha mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Hajjaj bin Yusuf akiwa katika uongozi, inasemekana ya kwamba watu walikuwa na muogopa kwa sababu ya ukatili ambao alikuwa nayo Hajjaj. Alikuwa akifanya mambo mengine watu wanaogopa hata kumwambia amekosea,
kwa sababu hato kuwacha. Atakuadhibu au atakuua. Kwa hivyo kuna wakati alikuwa anachelewesha wakati wa swala mpaka swala inatoka kwa wakati wake. Basi Ibn Umar kwa ushujaa wake akamkabili Al-Hajjaj na akamwambia ya kwamba ni makosa anavyofanya kuakhirisha swala kutoka katika wakati wake. Basi Al-Hajjaj akakasirika na kupanga njama ya kumuua Abdullah ibn Umar. Akamwamuru bwana mmoja ambaye aliweka sumu katika mshale wake wakati watu wamefanya izdiham, zahma ile ya kufanya tawaf pale Al-Kaaba, akamkwaruza Abdullah ibn Umar na ule mshale wake wa sumu, na ndiyo ikawa ni sababu ya ibn Umar kuweza kufariki, na alikufa akiwa na umri wa miaka 84. Kwa kifupi, hiyo ndiyo historia ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Anasema ibn Umar amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, bunya al-islamu ala khamsin, uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Tulishaguzia masala ya nguzo za Kiislamu katika hadithi yetu, hadithi Jibril, pale Jibril alivyokuja na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu. Mfano ambao umepigia Uislamu la jengo, kwa sababu jengo haliimariki au kuwa thabiti ikiwa nguzo zake au msingi wake hauko sawa sawa. Kwa hivyo Uislamu wa mtu hautakuwa sawa sawa na hautakuwa thabiti ikiwa moja ya hizi nguzo ambazo ni tano zitakuwa zina mapungufu ama zitakuwa zina kasoro. Ya kwanza ni shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ni kushuhudia au kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na kushuhudia na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, kul, sema ewe Muhammad, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja tu, ni mmoja peke yake. Yani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Haufai kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuweka miungu mingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema shahidallahu annahu la ilaha illa hu, anashuhudia Allah ya kwamba yeye la ilaha, hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki illa hu, isipokuwa yeye peke yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelikataa kabisa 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 kumshirikisha na kitu kingine. Na huu ujumbe ni ujumbe ambao mitume wote walitumilizwa kwa ajili yake, kama anavyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa, hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah mmoja peke yake, mukhlisina lahu din, kumtakasia dini Allah mmoja peke yake. Hiyo ndio amri ambayo wameamrishwa wanadamu. Kwa hivyo ni ujumbe wa mitume wote. Historia inatuambia ya kwamba kuna wajawema ambao walikuwa zama za Nabii Allah Nuh. Basi walipofariki watu wakawa wanasikitika, wameondokewa na hawa waja wa Mwenyezi Mungu, aulia Allah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi hapo shetani akapata nafasi, akawapa fikra ya kwamba hawa watu wema, hawa wajawema, watu walikuwa na nyinyi, vipenzi vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wameondoka, watasahaulika. Kwa hivyo watengeze sanamu linalowafanana, liwekwe tu sehemu ili watu wakija pale wanawakumbuka kwa uwepesi. Basi fikra ikaenea mpaka ikafika mahala ambapo hawa watu wakaiweka hiyo sanamu ama hayo masanamu, wakaanza kuyaabudu. Kaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu moja kwa moja, wakawa ni wenye kupitisha ibada hiyo kwa hawa waja ambao walifariki. Kwa hivyo ikawa ni shirk moja kwa moja. Na Makureish, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka kabla ya kuanza kuhubiria, Makureish na Waarabu kwa jumla, walikuwa kila kabila la Kiarabu lina sanamu wake. Wakawa wanakusanya hayo masanamu wakayaweka yote ndani ya Al-Kaaba, wakawa wanayaabudu hayo masanamu. Basi Mtume alivyokuja kuwaita na kuwahubiria kwamba watakasa ibada kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na sio kwa masanamu, ndio hapo kukaanza mivutano na mushirikina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na wao kuwa walikuwa namuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa al-Amin, ni mtu mwaminifu, as-Sadiq,
ni mtu ambayo ni mkweli, lakini kufika hapo walimkadhibisha na kumuita majina kama kuhani, kama mganga, kama mchawi, kama mtu mwalimwenda wazimu. Wakampa majina kwa sababu gani? Ya kuwakataza kutomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine chochote. Basi siku za Fatha Makkah, ukombozi wa Makkah ulivyofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alamrisha maswahaba kuyaondoa hayo masanamu ya Waarabu kutoka Al-Kaaba na kuyavunjilia mbali masanamu hayo yote, na ndio mwisho wa kuabudiwa masanamu katika mji wa Maka. Na baadaye kasambaa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwaita watu kupokesha ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika nchi na mataifa mbalimbali mpaka kufika wakati wetu huu, alhamdulillah. Kwa hivyo shahada ya kwanza ni kupokesha ibada na kuelekeza ibada kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote, na kukiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nako ni kumwamini Muhammad kama ni mtume, kufuata mambo aliyoyafundisha na kuyaamrisha kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafikisha, na kuamini ya kwamba alikuwa mkweli katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuachana na makatazo ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au kukiri mambo ambayo maswahaba walifanya mbele yake na wala hakuyakemea wala kuyakataza, kumfuata vilivyo, huko ndiko kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani kuthibitisha hayo akisema, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye, ashiddau 'alal kufar, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, na wana huruma baina yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemtambua Muhammad kuwa ni mtume wake, na sisi tunafaa kuamini hivyo ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyokuja nayo si yake. La yantiqu 'anil hawa, hasemi mambo ovyo ovyo, in huwa illa wahyun yuha, anayoyasema ni wahyi ambayo anahuishiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha pili wanasema wa iqami swala, na kusimamisha swala. Tulitangulia kusema kwamba kusimamisha swala ni kule kutimiza swala inavyotakikaniwa kusimamisha kulingana na sharti zake, kuanzia kwa tohara, kushika udhu, kutengeza mahali ambapo unaswaliwa pawe pako safi, na kutimiza nguzo zake, na kuiswali kwa wakati wake, na kuidumisha. Huko ndiko kusimamisha swala, sio kuswali alfajiri, adhuhuri hauko, asri haumo, magharibi hauonekani, ishai ndio melala. Huko siko kusimamisha swala, ndugu yangu. Swala ni kuswali swala zote kwa nyakati maalumu ambazo zimewekewa swala. Huko ndiko kusimamisha swala, utimize udhu wako sawasawa, huko ndiko kutimiza swala. Uhakikishe nguo zako ni safi, hazina najisi, huko ndiko kutimiza swala, kusimamisha swala. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia, man hafadha ala salawati alkhamsi ala wudhuiha wa mawaqitiha wa ruku'iha wa sujudiha wa ya'tarifu annaha haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala kana jasaduhu haraman ala an-nar. Hadithi imepokelewa na At-Tabarani. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakaye hifadhi swala zake tano, atakayedumisha swala zake tano, ala wudhuiha, akawa ametimiliza wudhu wake ukawa sawasawa, wa mawakitiha, na nyakati zake akaziswali zote kwa wakati wake, wa rukuiha, na akatimiza rukuu zake sawasawa, sio sekundi mbili umeamka unatulia itmi'inan, huo umetulia katika rukuu yako ukaitimiza sawasawa, wa sujudiha, na ukatimiza sijida yake sawasawa, ukakaa ukaleta adhkari zinazohusiana na sijida sawasawa, wa ya'tarifu anna haqqun lillah, na katambua ya kwamba ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo swala, kana jasaduhu haraman 'alan nar, kiwiliwili chake kitakuwa ni haramu kwa moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam hautakupata ndugu yangu ukiwa umetimiza swala yako, umeiswali inavyotakikana, umeiswali vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha watu kuswali, basi kiwiliwili chako hakitapata moto wa Jahannam.
utaepushwa na moto wa Jahannam. Na kuna hadithi inasema, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala, jambo la kwanza ama kitu cha kwanza kabisa ambacho mja atahesabiwa kwayo siku ya kiyama, as-sala, ni swala yake. Fa in salahat salaha sa'iru amali, ikiwa itakuwa iko sawa sawa, haina kasoro, imetimia sawa sawa, basi amali zake zingine zote zitakuwa ziko sawa. Wa in fasadat, na ikiwa itakuwa na mapungufu, haiko sawa, fasada sa'iru amali, basi matendo yako, amali zako zile zingine zote zitakuwa zimeharibika pia. Hadithi imepokelewa na Tabarani. Kisha tunaambiwa, baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarki sala, hadithi imepokelewa na Muslim. Tofauti ama kutofautisha mtu kati yake na shirki na kufuru, tariki swala ni kuacha kwake kuswali. Kwa hivyo ukiwacha swala, wewe na mshirikina na kafiri ni hali moja. Hadithi ishatuambia hapa kwamba tofauti iliyopo ni swala peke yake. Kio utaacha swala mbali na kusema ya kwamba wewe ni Muhammadi, wewe ni Ali, wewe ni Abubakari, wewe ni Omari, wewe ni fulani, majina ya Kiislamu, lakini utakuwa wewe na mshirikina na kafiri ni hali moja. Na swala ndio imaduddin, ni kiungo muhimu sana swala. Ndio nguzo ya dini, ndio inasimamisha dini. Kwa hivyo mwenye kuiwacha ni kama umeacha kabisa Uislamu. Na swala itakukataza ama itakuepusha na maovu mengi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Ankabut, wa aqimis swala, na simamisha swala, inna salata, hakika ya swala hii, tanha anil fahsha'i wal munkar, inaepusha mtu na mambo maovu na mambo ya munkar. Hii ndio unwani ya mtu mu'min, hii ndio shiar ya Uislamu. Kwa hivyo si jambo dogo, ndugu yangu msikilizaji, inafaa tusimamishe swala kama inavyotakikana. Kisha akasema ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Na imeitwa zaka kwa sababu gani? Kwa sababu li annaha sababun fi zakatil mali wa numuwihi wa husulil baraka fi. Kwa sababu zaka ni kusafisha, ni kutahirisha mali ya mja na kuifanya iongezeke na kupatikana riziki na baraka katika hiyo mali. Hadithi ya Mtume SAW inasema, hasinu amwala, lindeni mali yenu bizakati, kwa kutoa zaka. Wadau maradhakum, natibuni wagonjwa wenu bisadaka, kwa kutoa sadaka. Hadithi imepokelewa na Abu Nuaim na At-Tabarani. Kwa hivyo zaka, kutoa zaka huwa ina faida, sio unatoa kwa kwamba unaona mali yako itapungua. Mwenyezi Mungu anasema itakuza mali yako, haipungui, bali inasafisha mali yako, inatahirisha mali yako, na baraka Mwenyezi Mungu anaitilia katika ile mali. Wema waliotangulia walivyokuwa wanaongoza, watu walikuwa kitoa zaka sawa sawa, mpaka inafika wakati hakuna mtu anayestahiki hata kupewa zaka. Watu wanatumwa mabarabarani kuita watu, mali iko kule kwenye Baitul Mal, mwenye haja ya mali, mwenye kuhitaji mali aende akachukue mali iko kwenye Baitul Mal. Lakini wapi? Kwa sababu zaka waliokuwa kitoa kipatiana wale ambao wanastahiki, na wale wakawa ni wenye kuku za hiyo mali ambayo wamepewa kwa njia ya zaka, wakawa ni wenye kutoa zaka pia kwa wenzao, mpaka umasikini ukaondoka. Lakini tukiona kwa saizi matajiri wa Kiislamu wapo na masikini wa Kiislamu wala hawakui, wamebaki kwenye umasikini walivyokuwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo inatakikana zaka iangaliwe kwa njia nyingine, ndugu zangu. Hii ya kugawia watu shilingi 100 100 100, hakuna mahala tutakwenda, tutabaki hapo hapo tukiomba kila siku. Inakubalika zaka, unaweza chukua kama ni 1,000, chukua 1,000 hizo, mpatie mtu mmoja aanzishe biashara, ajikuze, aache kuomba mwaka ujao, mwaka wa pili, wa tatu, aanze pia kusaidia na kutoa zaka, hata kama atatoa ni 1,000. Hivyo hivyo mpaka tutakuta umaskini umeondoka kati ya Waislamu. Ndugu yangu msikilizaji, sifa ya waumini miongoni mwao ni wale Mwenyezi Mungu amesema katika suratul Mu'minun, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao katika kutimiza nguzo ya zaka, fa'ilun, ni wenye kutoa ama wenye kutekeleza. Kwa hivyo hiyo sifa, ndugu zangu, matajiri wa Kiislamu waliofikisha nisab, kile kiwango cha kutoa zaka, ndugu zangu, tutoweni ili tuufikie katika daraja na sifa ya waumini, na Mwenyezi Mungu atabariki katika mali yetu. Na mali ya zaka ni mali ambayo imepitiwa na mwaka mmoja na ikafikia kiwango cha kutolea zaka. Sio pesa zako unatumia leo, kesho umetoa, kesho umefanya, umepata faida yako kidogo ukatumia, kufika mwaka ukihesabu, hamna. Ni wale ambao pesa zao zimekaa, faida
yake ameweka kwenye benki, amehifadhi nyumbani kwake, ikapitiwa na mwaka, hiyo ndiyo inayostahili kutolewa zaka. Kisha akasema wa hajjil bait, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Makka. Na kuhiji pia ni nguzo muhimu, na ni nguzo ambayo inafaa kutekelezwa kulingana na sharti zake na nguzo zake na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na manasik al-hajj, njia za kutekeleza haji, kuanzia kwenye ihramu, kuhirimia, kutiania yake ya hija, kufuatia kwenda Makka, kufanya tawaf, kwenda Mina, kwenda Arafa, kwenda Muzdalifa, kurudi Mina, mpaka kutimiza njia zote ambazo zinafundishwa za kutekeleza haji. Na hapa tumeona kwamba haji imekuja ya nne, sio kawaida inavyokuja katika hadithi zingine ikaja ni ya mwisho baada ya saumu Ramadhani. Hapa Ramadhani ndiyo imekuwa mwisho na haji imekuwa ni ya nne, lakini wanavyooni wanasema ni mpangilio tu wala haiathiri chochote. Kwa hivyo nguzo ya tano katika hii hadithi ni saumu Ramadhani, ni kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Na hayo pia tutakuja kuongelelea kwa wakati wake insha Allah. Kufikia hapa ndugu zangu, tunasema mpaka tukutane katika hadithi inayofuata insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.